Na mtazamaji, mtahiniwa wa KCSE amefariki kwenye mafuriko yanayoendelea kuwahangaisha wenyeji wa kaunti ya Mombasa. Gharika hiyo imesitisha shughuli zote huku nyumba na magari yakisombwa na maji na hoteli za watalii zikijaa maji na kuwasababishia wamiliki wa hoteli hasara kubwa. Tutapata taarifa hiyo kwa kina kutoka kwa Safina Cheng ambaye Safina Cheng Ouma ambaye atakuwa anaangazia sio tu mahangaiko katika kaunti ya Mombasa bali katika maeneo mbalimbali humu nchini.